Wewe Sheila? Yes. Ibuka. Ibuka mkiasi. Mimi ndo huyu. Eh, uko aje? Uko salama. Nimechoka. Nimechoka nini asubuhi? Eh. Umekaa kusijui miezi ngapi? Miezi mbili. Ulikuja January? Nilikuja January. January. Sasa nimeongea na mama yako. Nikamwambia hautarudi huko. Nikamwambia mimi Shambaboy nimeamua kukuoa na akili zangu timamu. Na nikamwambia vizuri aache akili yangu ipumzike kwa sababu unanipatia mapenzi moto moto. Sasa kitu nataka nimemwambia kwa simu wazazi wangu wataenda huko December. Unasikia? December. Wataenda huko December. Then in 2024. Eh, unanipatia mapenzi hadi akili yangu inachanganyikiwa. In 2024. Hasa 2025 December. Pia mimi nitatoka hapa kirasmi. Mimi na wale mabeste zangu sijua na kwa akina nani. Akina Mchupa, kaka Juma, akina Chesa Chesi hao wote. Twende kwenyu tuone boma, unasikia? Yeah. Sasa wewe hapa feel at home. Feel free. Enjoy. Kila kitu, hata kama tu ni maji tutakunywa tu sisi wote. Hata kama tu ugali ya miogo, tunatumia miogo. Tutakula. Yeah, tutakula tu sisi wote, unasikia? Nilikwambia maisha inaanzia chini, ingia juu. Alafu sasa mama amejibu aje? Mamaka amecheka. Oh, niko na mama mkwe kweli. Mamaka amesema ati kama nimejiamini na I can. Naweza. Akasema, "Ai, kama umechukua msichana yangu, pia ni poa. Ingaje ulikosea hapa hukuniambia tu nakuja kuchukua msichana, ulimuiba." Nikamwambia upande wa kuiba hapo nitaomba msamaha na ng'ombe 20. Wow, congratulations. Hapo tu nikuomba msamaha kwa kukuiba bila kuambia wazazi. Hapo nitapeleka tu ng'ombe 20 za msamaha kwanza ndio tuongeze hiyo nyingine naitanga aje hiyo inaletanga na mbuzi hiyo. Hii inakuanga aje? Yukwe. Dawari. Sasa mamaka amefurahi, babako pia amefurahi. Unasikia? Nimeshawaambia umeshaoleka na umeniolekea mimi. Sasa usiwe na wasiwasi. Hapa relax. Sasa kitu unafu maintain mimi kitu acha tu nikuambie kitu umenibona nayo. Ukipika uji, unapika siku hizi uji ni kama mzito kama mamaka alikuonyesha kupika uji sijui unapikanga aje. Jaribu tu, karibu tu nimwambie kwa simu. Lakini according to me because I love you, nimeweka hiyo kitu secret. Nikasema nitakwambia usipo change. Namwambia, sasa unaona uji ukipika ikaku uji kidogo nyepesi nyepesi hivi. Si mzito yenye ulipika kama last yenye nakaa kama ugali. Hey. Sasa msingeniambia mapema. Nimekuambia sasa ni mapema. Sijataka kupigia mama kuambia mama kwa maneno. Ju sasa ni mapema sana, sasa ni mapema. Sitaki kesi mingi.